evening, class. Where was Jesus born? Susan? Bethlehem. Wow. Kata tena? Hii yako. Wanatarajia kupata mahindi ili wapeleke watoto yao shuleni. Mungu sina nguvu mimi. Question 3. The miracle of Jesus. One miracle of Jesus. Jesus turned water to spirit. Next question. Who was the mother of Jesus? God have mercy upon us.